Bismillah, assalamu alaikum. Ndugu zetu wa Islam, najua sasa hivi leo tuko kwenye chungu cha 15, sio? Ndio. Tunaugawa mwezi. Yes. Tunaugawa mwezi leo. Chungu cha 15. Sisi tupo hapa kukupa wewe elimu. Waswahili wanasema Swahili ana lile. Na sisi tuna lile ama hatuna hili, basi tuna hili au tuna lile. Yote kwa yote ni Utamu wa Pwani kupitia Thinkers TV. Mimi naitwa Blendi na Lukindo na Malkia wa Huba. Tuko hapa mpaka pale tutakapokuambia kwa heri, lakini kikubwa tunashukuru sana Nyumbani Hotel kwa location nzuri kabisa na mandhari tulivu, na pia tunakushukuru Mariana Lovely huko maeneo ya Mikanjuni kwa kutudhamini kwenye mambo ya makeup. Tuko fresh kabisa, tuko safi kabisa, yani hatuna papara. Siku zote waswahili wanasema haraka haraka haina baraka. Na ukidiriki nini pupa, sijui mwenye pupa adiriki kula tai. Mwenye pupa adiriki kula tai. Halo. Si, lakini kikubwa bwana Malkia wa Huba ni kuzungumziana na jambo kubwa hili ambalo tunalo kwa sasa hivi mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kuna watu wengi huwa wanapenda sana kununua futari nyingi. Halo. Kaweka ndani zile choroko, sijui ukunde vizaza, kila kitu kaweka ndani ili mradi mwenyewe asipate tabu ya kwenda wapi? Sokoni. Stock, watu wanaita stock. Kaweka stock, lakini katika vitu vile ambavyo kavinunua haangalii kwamba hivi vitu nilivyonunua mimi, labda tuseme labda wako watatu ama wako watu wawili na mume wake tu. Kuna vitu vingine ujue Malkia wa Huba ni rahisi sana kuharibika. Yaani kwa muda mchache sana kinaharibika. Kama viazi mbatata. Viazi mbatata vitakaa labda tuseme kama wiki moja hivi. Yaani kwa haraka haraka. Lakini ni kitu ambacho hakikawii kuharibika. Yaani sasa kitaota sumu kuvu juu. Ukishanua vile vitu vingi, sawa tukatai. Ukishanua vitu vyako vingi umeviweka. Wakati wa kupika pia, kadiria kwamba hiki chakula ninachokipika hapa kitatosha labda mfano futari. Kuna wengine waunganisha ile leftari paka daku. Paka daku. Mtu apati shida kwenda kusonga ugali, sio kupika wali, sio vitu gani. Ile leftari aliyopika mwenye atafanya maarifa yake paka daku. Haangalii kwamba hichi nitakachopika mpaka kwenye daku. Atajaza mama ndi mbenju mpaka kesho endamwaga. Kuna mwenzake kanywa uji tu. Chumba cha pili. Hata kile kiazi mbatata kukila mdomoni hajakitia. Lakini yeye asubuhi yuko radhi akamwage. Sio kwamba nimepika ili kuna vile vile zile itikadi za kizamani kwamba mtu anapopika futari, nimepika futari yangu nampelekea Malkia wa Huba hichi kibakuli cha tambi, maharage ya sukari, kuna kibibi, na yeye mwenyewe atarudisha vya kwake, sio? Lakini sasa hivi hakuna mambo hayo. Hakuna. Kwamba najiangalia mimi, yani nina choyo kimenijaa. Mambo hayo yamekuisha siku nyingi sana Blani. Na mambo ya kupeana watu wanaita mabembe. Hivyo unapozungumza watu wasema bembe. Siku hizi hamna bembe. Watu wamechukulia tu kwamba hali ngumu, mambo magumu, lakini mimi nahisi pia na roho mbaya. Kwa sababu kila tunaposema hali ni ngumu, sio wote ambao wana hali ngumu. Kuna watu wengine wana hali nzuri. Hali nzuri sio kwa sababu vidole hivi vitano viko tofauti. Kuna mwingine ana hali ngumu tu, adaiwa labda mwenyewe huko benki, ana marejesho kibao, lakini uwezo wa chakula anao. Na mtu mwingine akiambiwa sadaka akwambia bo mtoe sadaka, mimi Mwarabu, maana watu washareka kwamba sadaka wanatoa ni Mwarabu. Mwarabu mwenye ngozi nyeupe na matajiri. Lakini sadaka hata sisi atoa mtu yeyote, tutatakiwa tutoe sadaka, watoa kulingana na uwezo wako. Halo. Kama mimi leo nimevumbua futari tatu, kuna mtu mwingine hata futari moja hana. Hajavumbua mwenye kanywa. Kwa hiyo wewe mwenye futari tatu una uwezo wa kutoa sadaka kumpa mtu ambaye hana futari. Lakini mtu mwingine atafanya roho mbaya Blandina, mume wake atamjazia stoko ya futari, atapika kwa makuruu na makusudi. Yaani ili mradi tu kaka. Hapo mwenzie hajui kama hapo mume wake kafanya saa nyingine au ume zetu hawa tulizisha sisi, lakini hawaridhishi familia zao. Hajui kama huyu mume wangu kaniletea hii stoko. Lakini mama yake mzazi kampelekea kitu gani? Hajampelekea. Kampa tu pengine mama basi 1050 utaangalia. Wewe umejaziwa store ya vyakula tele. Masukari, kizaza. Mtu afanya kazi gani, amejeka vipi kanyima? Nani katika familia yake akakupa wewe mke kwa kukuridhisha na watoto wake? Lakini wewe utapika maftari
utayamwaga. Huyo huyo amepika futari za kumwaga chumba cha pili, Blandina. Ana Muislamu mwenzie hana futari ya kufuturu. Ana watoto wanafunga. Au watoto ambao wako eji na mtoto wake. Ashindwa kumwambia Muislamu mwenzie, njoni tufuturu pamoja wote. Kwa sababu zamani watu walikuwa futuru nje. Watu wafuturu nje. Hata mtu akipita barabarani anakwenda kunywa futari aingia futuru. Lakini siku hizi mambo yamebadilika, lakini watu wanavyosingizia hali ni ngumu. Hali ni ngumu, lakini Mwenyezi Mungu kwenye Ramadhani wanatuona. Sote tunye hali ngumu, watu wapika futari nene. Sidhani kama kuna watu ambao hawana futari, ambao hawana futari ni wale ambao dhofli hali. Ndio watu ambao hawana futari. Lakini wasokuwa nazo pia Mwenyezi Mungu mwezi wa Ramadhani anawajalia wanakuwa nazo. Lakini mtu chumba cha pili mwenzie hana futari, hana daku. Lakini asubuhi amka chukua majigimbi ya mimi na kwenye ndoa mataka na nini. Sasa nyingine wala magimbi hayajaharibika vizuri. Lakini kwa ile aibu na roho mbaya mtu amkuta mimina magimbi kwenye ndoa. Mtu achukua machapati haya tupa. Kweli? Hello. Alafu mtu akwambia mimi Muislamu, afu huyo anefanya hivyo dhafu. Aswali swala zote tano. Eh, apitwi. Na kuna wengine tuache futari, kuna watu wengine Muislamu mwenzie futari anayo. Hana friji. Hana maji ya kunywa. Kama unavyojua tu tunavyoshinda na swaumu, mtu ukifika jioni ndio inavyokuwa hangama hata kama maji ya baridi unywe. Lakini kuna mtu mwingine Muislamu mwenzia mnyima chupa ya maji ndani ya nyumba, mwenzia hana maji. Anywa maji ya moto kwenye ndoo. Alafu mtu akwambia mimi Muislamu. Alafu mtu aswali. Hivi nataka niwaulize, aloambia dini ni kuswali ni nani? Aloambia Uislamu ni kuswali ni nani? Waeleze. Aloambia Uislamu ni kuswali ni nani? Amsikii mashehe kila siku wanapozungumza. Hamwasikii mashe, kila siku mashe wapiga kelele, wapanda kwenye membari wazungumza. Jamani Uislamu, sadaka, Mwenyezi Mungu kasema, tuwalishe maskini na kuwavisha maskini. Maskini sio mtu mpaka awe fukara kabisa. Hata mtu ambaye uko naye ana uwezo kuliko wewe pia ni maskini, ataka msaada kwako. Kwa sababu tunavyoongozana wote hatuko sawa, Blandina. Uwezo wangu mimi sio uwezo wako. Kwa hiyo natakiwa mimi kuna mali nikupige tafu wewe mtu wangu wa karibu. Kwa nini tunafanyia na roho mbaya? Alafu mtu akwambia mimi na swali. Aliwadanganya kuswali swala tano ndio kila kitu ni nani? Wewe waswali swala tano Muislamu mwenzio hana maji. Washindwa kumpa maji. Wasema na swali swala tano. Waswali swala tano Muislamu mwenzio akanae ndani ya nyumba ana chakula. Wewe wamwagia chakula. Wasema mimi jamani hatutapata chochote. Tusidanganyane, kama mtu akaona kuswali atakwenda peponi. Hakuna mtu ambaye amfanyii wema binadamu mwenzie alafu Mwenyezi Mungu akamchukua akampeleka peponi. Mwenyezi Mungu kasema tufanye mema, tufanyiane mema, tulishe maskini, tuwavishe maskini, tutoe sadaka. Lakini kuna watu huku mtakwambia mimi nina uwezo wa kutoa sadaka. Nani kakwambia sadaka mpaka uwe na uwezo? Sadaka watoa kwa mtu ambaye uko karibu naye ambaye hana. Wenu nyinyi mnaojitiaza mtonga kuoshea maji ya dafu kuoshea kidonda. Mtu akishia swali anajisikia lake kama jitochi la mbinguni, mtu aona yeye ndo kamaliza. Hey. Mtu akiona jisikia ona sifa. La muaka. Hey. Alafu nani kakwambia Uislamu kuvaa juba? Nani kakwambia Uislamu ni kuvaa kanzu? Akipita mama la mburuzika. Uislamu ni moyo, Mwenyezi Mungu kuangalia nyoyo zetu. Kuna Waislamu nyoyo zenu sio safi. Msiseme nyinyi ni Waislamu. Uislamu ni moyo, kuna watu hawana moyo. Mtu ni Muislamu lakini hana moyo. Lakini Uislamu wake yeye ni kuswali. Ndio anavyoona. Ukiona na lile jisigda lake mwingine afanya sifa, ona sigda ndio kila kitu. Nani kakudanganya una sigda alafu na roho mbaya? Una sigda uongee na Muislamu mwenzio. Na hasa jamani kwa sisi wakina mama ambao tunapika zile futari, tuangalie kwamba kipimo hiki chafaa kupika, kipimo hiki chafaa hivi na hivi. Lakini pia ukiona vipi, mgaie mwenzako ambaye yeye bado hajapata wala hajavumbua na wala hana uwezo wa kuvumbua kwa muda huo. Wewe umeyapika mafutari yako, umemenya matunda yako, mama amekuzidi kikomo mpaka umeenda kuyatupa, umeshindwa kumgaia mwenzako wa jirani, ah jamani kuna hivi vimatunda kidogo, usimpe basi au magimbi na hiyo miogo, mpe yale matunda ulomenya. Pia umeshindwa. Choyo kilivyokuangama mwanadamu. Kuna watu wana uhitaji. Sisi mara nyingi hatufikishi riziki zetu kwa watu wenye uhitaji. Kabisa. Na kuna wengine ambao wanaotoa kwa sifa. Kuna watu wanatoa kwa sifa. Nataka kujionyesha kwamba mimi nimetoa. Yaani anampa mtu ambaye anacho. Mtu ambaye anacho hawezi kukushukuru. Mtu ambaye anacho ukimpa kuona umejipendekeza. Kwa sababu yeye anacho wampa maana yake nini? Unamjalizia ina. Toa kwa yule anayehitaji. Alafu nimezungumzia sana mwezi wa Ramadhani kwa sababu hii ni Ramadhani. Ndio maana nimezungumzia sana Waislamu. Kwa sababu nimewalenga, huu ni mwezi wao. Huu ni mwezi wa machumo. Ni mwezi wa kutoa. Ukimpa mtu hata chumvi,
kuna mwenzio hana chumvi ya kupikia futari. Uwe chumvi unayo mifuko miwili. Kwa nini usimpe hata mfuko moja? Na wewe uwezo wa kununua chumvi hata mifuko kumi unayo. Kwa nini usimpe mtu hata mifuko miwili? Hii chumvi utapikia. Lazima tutoe kwenye uhitaji. Watu hawatoi kwa wanaohitaji. Watu wanatoa kwa sifa. Na nikizungumzia hivyo mtanisamee Waislamu, msione kwamba nimewasema sana. Nimewasema sana kwa sababu huu ni mwezi wetu. Huu ni mwezi wetu wa machumo, tutakiwa tutoe. Na mimi nimezungumza kwa ajili ya kufunza. Kuna watu wengine si watu wanakwenda msikitini kusikiliza mawaidha. Na si watu wanakwenda msikitini Ijumaa. Na ndio maana najua kuna Waislamu wengine huko wala hawafiki. Wafika humu kwenye YouTube. Kwa hiyo nataka niwafikishie Waislamu wenzangu humu YouTube hizi habari zipate. Sadaka yataka nini na sadaka yataka kupewa wenye uhitaji. Na ndio maana nimezungumza, maana najua mtasema katuandama Waislamu muandama kutokana na huu mwezi. Huu ni mwezi wa machumo, lazima tufundishane. Mwenyezi Mungu kasema tuamrishane mema, tukatazane mabaya. Hello. Na kuna wale wanaotoa malkia wa huba, wale wanaotoa sadaka wale kwa kujifutua, maana mimi ninavyojua kwenye vitabu vya dini vimeandika kwamba mkono mmoja unapotoa mwingine usijue. Mkono wa kulia ukitoa, kushoto usione. Usione kwamba kuna kitu kimetoka, lakini sasa mimi nikitoa nataka mkono wa kulia, wa kushoto, mguu wa kulia, mguu wa kushoto vyote vimeona. Napotoa. Na sio kwamba mtu atatoa kile kizuri kilichoneemeka. Atatoa kile kilicho dhoofu. Kama ni maharage mama ataenda kuyatoa maharage na wadudu tayari ashabondwa bondwa. Mtu futari ambaye yeye hata kuipika hawezi. Hawezi endapo wewe. Eti ungaangano anao tangu hata mwezi wa Ramadhani kaweka kabla ya Ramadhani kaweka stoko. Una wadudu. Kwa mwezi wa Ramadhani yeka stoko nyingine ule ule unga wenye funza ule eti ndio mwezi sadaka, sema sadaka. Hivi mwajidanganya. Aloambia sadaka mtu atoa sadaka mbaya ni nani? Sadaka toa ile ambayo wewe mwenyewe unaweza kula. Toa sadaka iliyonona. Watoaje sadaka ambayo wewe mwenyewe ukipewa pia uwezi kupokea? Wampaje mwenzio? Lakini yote ni dharau. Akuona kwamba wewe uwezi kuvumbua ndio maana akupa kitu kibovu. Kama watu wao wanaovumbua, watu wao wenye ninino, wenye uwezo wao, wawapa vitu vizuri. Mtu amuona mtu anacho aenda muongezea. Asokuwa nacho kama muone. Hivi ni sadaka gani? Tuishije? Tuko wapi ndugu zangu Waislamu? Ndugu zangu mko wapi? Mbona hamshtuki mpaka leo? Hali ngumu tunakokwenda huku ni kubaya. Umri uliobaki huu ni mdogo. Wakati umekwenda. Kwa nini tusibadilike? Kwa nini tusibadilike, tusijikumbushe? Kwa sababu mtu anavyoona yeye akaenda msikitini ndio kamaliza kila kitu. Nani kaambia ukaenda msikitini umemaliza kila kitu? Nani kakwambia ukaenda msikitini umemaliza kila kitu? Mwenyezi Mungu atuangalia mioyo yetu. Kama una moyo bado wewe sio binadamu. Kama una na kwa wale na kwa wale tunoka kwenye nyumba za kupanga wale tunoka kwenye nyumba za kupanga ukishajiona unataka kupika kitu kizuri basi wajifutua wajifutua mama namna hii mwenzako hana alichovumbua mpaka saa 11 hana alichovumbua wewe mama ni kujifutua na kujionyesha kwamba mimi ndo niko he mapishi ya kusudi kusudi mapishi ya kusudi kusudi saa nyingine mtu yuko chumbani apika viazi tu vikaanga vitia vitunguu saumu mama ajua mwenzie uwezo wa kuvumbua ana amzuezue nafsi mwenzie na watoto amkomeshe amzuazua nafsi. Mekisha kuwa wewe hujaletewa mumeo uwezo hana. Hujavumbua paka saa 11 futari hujaijua. Yeye apika viazi vitupu, atavijaza vitunguu saumu kusudi vipate kunukia kuzuezue roho. Watu hawatakiwi. Huo sio ufungaji. Uwezi kufunga alafu ukamkaraisha mwezio nafsi. Alafu ukasema mimi nimefunga natafuta thawabu. Watafuta thawabu amkaraisha mwezio nafsi. Hakuna thawabu za hivyo msijidanganye. Sisi pia vitabu tumevisoma. Kujivimbisha bibi, kujivimbisha kama chura wa vihansi. Kama chura alovimbiwa maji sasa hawezi hata kukutembea. Inahusu. Wajivimbisha kwa viazi vitupu visivyo na nyama wala kupata. Kwa jinsi mlivyokuwa na istizai hata ukipika mkate watota. Mkate wa kutokea mwanadamu. Kwa sababu unapopika hupiki kwa makusudi. Na Mwenyezi Mungu siku zote ukifanya kitu wa kuangalia kwenye moyo wako makusudi yako ni nini? Kwa sababu umepanga hii nyumba ya kupanga. Nataka nipike mkate wa kumimina ni wakomesha waso kuwa na hela. Mwenyezi Mungu ni ya kuangaza mama. Wewe sio mkate mama. Ni bumunda. Mkate watoka bumunda. Na mnaputari kila siku. Mkifika putari zenu mwazimwaga yenye kuzila za washinda. Kwa roho mbaya. Kwa mkate gani? Kwa mkate gani? Kwa mkate gani? Ulipikali. Ulijua wapi? Ulikwenda jifunza wapi? Na shanga. Kwenda kufanyia wenzio vishindo inahusu. Alikajifunza YouTube. Hayo maharage ya sukari mno. Eh. Ukafanyia wenzio vishindo. Hello. Asohili ana lile mwanangu. Asohili ana lile shoga yangu. Asohili ana lile bibi. Sisi tushamaliza. Tumekueleza wewe ambaye kidogo umejisahau kwenye elimu dunia na elimu akhera. Hii elimu dunia na elimu akhera.
binadamu ambaye Mungu ana akivuliwa nguo hana budi ya kutama namna hii. Ukisimama mama utaonekana na pia ndio wale wale. Za mtonga. Maji ya dafu koshia kidogo. Mm-hmm. Sisi hatuna mengi. Mimi naitwa Blandina Lukindo, naitwa Malkia Wahuba. Asante kwa Nyumbani Hotel hapa kwa location nzuri kabisa na mandhari tulivu, na pia asante kwa Meriana Salon kwa udhamini mkubwa kabisa ambao wanatupatia pamoja na Nyumbani Hotel. Asanteni sana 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 sana. Lakini kwa sasa hivi Meriana anapatikana maeneo ya barabara 11. Ni wapi? Next episode utajua zaidi ni wapi ambapo yupo. Lakini zaidi yuko barabara 11. Mpaka wiki nyingine panapo majaliwa. Insha Allah. Si tunasema hivi, kun faya kun. Tuamrishane mema, tukatazane mabaya. Okay, bye. Hello.